kijana wangu. Kwa hiyo umepangaje? Sijapanga chochote. Ila nina imani nitampata yule binti. Nimepata dume la mbegu lisiloshindwa na mawindo. Maisha ya bwana. Maisha ndio yalivyo. Hakunaga formula ya maisha. Ni the way Mungu atakavyokubariki ndio itakavyokuwa. Unaweza kutumia nguvu kubwa sana kwenye maisha na usifanikiwe. Ila Mungu akiingilia kati toka. Mbona wengi sana wametoka. Hata na sisi kwa uweza wa Mungu tutatoka. Tutatoka kabisa. Sielewi nifanyeje. Ni Mungu mwenyewe atatufanikisha. Oh nalia. Oh nalia. Oh nalia. Mpenzi jamani. Niambie ulichonitia bwana. Nimekuita hapa. Natambua wewe ni msichana mzuri sana hapa kijijini. Na ndio maana sijaona mwingine zaidi yako. Na ndio maana nimekuambia na kuhitaji nikufanye wewe mke wangu. Umemaliza? Una maana gani kusema hivyo? Labda tu nikwambie. Hizi taarifa sio mtu wa kwanza kuniambia. Wewe unamtumaga Kasumbe yule aniambie. Au hajakwambia? Mimi nimeshamwambia akwambie. Sikutaki. Na kwenye akili yako futa hayo mawazo. Sijui umenielewa? Ni kweli. Nimepata ujumbe kutoka kwa Kasumba. Lakini kuna muda nikawa kama siamini anachoniambia. Ndio maana nimeona vema leo mimi nikwambie tukiwa ana kwa ana na kuhitaji uwe mke wangu. Sikia nikwambie Sila. Mimi naona uchague tu mwingine. Mbona hapa kijijini wazuri ni wengi? Alafu sikia, nina kazi za kufanya. Sasa inalazimu kutumia nguvu. Mimi ndo Sila, mtoto wa Simba.
Unajua ni shogangu. Mimi kusema ukweli wanampenda mtoto wa Mtemi Sila. Na huwa anatamani awe mume wangu. Wewe. Sila si anampenda Wendo na anataka kumuoa. Au unajichizisha? Saka anachezea bahati ya Wendo mimi nimsaidieje? Mimi natamani toe mume wangu na ipo siku tu atanioa. Wendo yeye anachezea bahati tu. Ila mimi toka muda ndoto yangu ni kuolewa na mtoto wa Mtemi ili niwe malkia wa ardhi. Alafu kisha kuwa malkia unafaidika na nini? Wewe hujui faida ya kuwa malkia eh? Sijui shoga yangu. Hebu niambie na mimi nizijue. Unamkumbuka yule mke wa Mtemi aliyefariki? Ndio. Tunakumbuka. Sasa yule mke wa Mtemi shehe kumuona amefuata maji wala kwenda kuchanja kuni kama sisi kila siku tunavyoenda. Hapana kwa kweli. Sijui kumuona akifanya kazi. Sasa ndo faida za kuwa mke wa Mtemi. Kumbe ndo faida zake hizo. Ndo faida hizo. Haya. Zambarau zilizoiva zenye ziko mbali. Sasa shoga yangu nilikuwa sijakwambia faida zingine za kuwa mke wa Mtemi. Ukiacha tu kuchota maji na kuchanja kuni. Unapikiwa. Unafanyiwa kazi zote wanakufulia, yani kazi zote unafanyiwa. Mama leo tunapika nini jamani? Tunapika mboga nyafu Na ninavyojisikia uvivu kupika. Utafanyaje mwanangu, hatuna hela ya mboga. Alafu mama, Sila anavyonisumbua. Eti anataka anioe. Sila huyu mtoto wa Mtemi? Huyo mama. Nao familia hii ikiamua jambo limeamua. Hebu ngoja tuone itakavyokuwa. Haya mama, ila mimi ndio nimeshamwambia nisimtaki na simhitaji. Sasa tutafanyaje mwanangu? Ngoja tuone matokeo. Kwa hiyo kwenye moyo wako umeliziaje mwanangu, umekataa umekubali? Mimi simtaki mama, ngoja hapa niwashe moto tupike. Tule. Utakula mboga hiyo mwanangu tu tunapika? Nakula mama, kwa sababu gani nisile? Wakati ndio imenikuza jamani. Unga yenyewe mwanangu upo kidogo. Mahindi ndani hamna. Utatosha tu. Nakuogopa mimi. Unaniogopa nini mama? Sijakuzoea. Hujanizoea kwenye lifti. Alafu kwanza hivi kwani umenitesa hivyo kwa muda mrefu? Mimi nilikuwa nakupima tu imani yako. Je, unanipenda au la? Ndio kunitesa hivyo muda mrefu hivyo. Ndio, sasa mimi ningejoje kama unanitongoza mimi na mwingine unamfuatilia. Haifai. Unajua kati ya watu ambao wamenitesa moyo wangu ni wewe. Ni wewe binti Wendo. Sidhani lakini. Alafu inafika mahali mpaka siamini. Macho yangu hayaamini nimekupata. Nimeteseka kipindi kirefu sana. Sana. Unanipenda au tuna maneno? Nakupenda mama. Nakupenda. Kweli? Nakupenda Wendo, nakupenda. Basi.